yangu kwa ubora wa siha. Ujambo na karibu kwenye mwanga wa habari. Jina langu ni Charles Kangwana. Bodi ya filamu humu nchini Kenya sasa hivi wapo kwenye taasisi ya mawasiliano Kenya Mase hapa jijini Nairobi kwa njia moja kutoa mafunzo na vile vile kuelekeza wale walio na talanta. Hata hivyo, mpenzi mtazamaji, hivi sasa tunajumuika na wanafunzi wengi ambao hivi sasa wanaendelea kujifunza mengi kuhusiana na ubora wao wa talanta. Waziri wa michezo hapa nchini Kenya sasa ametoa wito kwa vijana kujitokeza ili kuonesha ubabe wao wa talanta kama njia moja ya kutengeneza riziki ya kila siku. Hata hivyo, sasa Babu na Mwamba amesema iwapo vijana wengi watatilia maanani suala la talanta, huenda likawapa hela. Na kwenye habari za michezo hii leo, mchezo ambao umechezwa kwenye nyumba ya tope, Paka amefungwa bao 1-0 na Panya kwenye mchezo wa kukimbizana hapa na pale. Aidha, inasemekana kwamba Panya alitumia njia zake ambazo alifunzwa na kuingia kwenye shimo, na Paka akasalia nje, akasalia mdomo wazi. Na hatimaye sasa, mimi naitwa Charles Kangwana, asante sana kwa kujumuika nami kwenye taarifa habari. Tarejea hapa mwendo wa saa 7 na taarifa kamili, lakini kabla niondoke, hebu nikuache kwenye wosia unaosema hivi. Mara nyingi wanapouliza kwamba hatuwezi, waambie tunaweza. Tulijaribu jana, tutajaribu leo, tujaribu kesho tukiwa na imani kesho kutwa jua litachomoza upande wetu. Kwa heri. Nam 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 nam.